Fizi News 24. Média d'information en temps réel. Fizi News 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel. Hali gani mpenzi mtazamaji wa Fizi News 24? Huu ni muda mzuri wa wewe kuweza kupata taarifa ya habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Msomaji wako ni Safari Almas, na kuomba uweze kutega sikio na kunipa macho. Kumbuka kwamba TV yako inapatikana mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mimi ni Safari Almas. Tuanzie na huko Walungu ambako waasi wa M23 wa AFC Jumapili Aprili tariki 27 walidhibiti tena eneo la Kaziba katika tarafa ya Walungu baada ya mapigano dhidi ya wazalendo. Wanaonekana katikati na mbele ya maduka ya kijiji cha Kaziba, walisema hayo raia kutoka maeneo hayo. Mapigano hayo yaliongezeka jioni ya Jumapili na kulazimisha wazalendo kuondoka maeneo hayo. Walikuwa wengi huko Ngando, Chiumba, Kashanga milimani. Mida ya saa 10 jioni vikosi vilikuja na kuondoa wazalendo ambao walikuwa huko Butuzi, Kabembe na Nabumbu, vyanzo vya ndani vilisemayo. Wakazi kadhaa ambao walikimbilia Kaziba wamekimbilia katika vijiji jirani kama vile Luinja. Kaziba ni usultani wa pili katika tarafa ya Walungu baada ya Ngweshe iliyochukuliwa na AFC M23 na Mechi 10 kabla ya kuchukuliwa na wazalendo wiki moja baadaye Mechi 17. Huko Luvungi ni kwamba msemaji wa SNPCC na muungano wa wazalendo kusini mwa jimbo la Kivu ya Kusini amewataka raia wa Luvungi kuwa na amani na kuendelea kushirikiana na vyombo vya usalama vilivyopo ndani ya mji wao kwa usalama zaidi. Wabwela Mwila Dalto, msemaji wa miundo hiyo, amesema kuwa ni vema raia kutokuwa na wasiwasi juu ya M23 kuvamia Luvungi, huku pia akiwaomba viongozi wa kiraia eneo hilo kutokuwa na uzisha pombe kali ili kuepukana na madhara yanayoweza kujitokeza baadaye. Maeneo haya raia inatakika kujua ya kwamba kuna avantage au kuna kazi kubwa ambayo VDP ilifanya wakati walifika hapa. Nilisema tena, isingelikuwa presence yetu sisi VDP hapa kama wengi wako Burundi na wengine wangekuwa Tanzania, lakini kwa sababu sisi tulisimama tukasema adui asipite, mpaka sasa hivi tuko hapa. Mko mnaona deja shule ziko zinafunguliwa, watoto wanatoka kwa masomo, mko mnaona wanapita barabarani. Sikunaona wanafunzi wanapita barabarani. Wanafunzi wanapita barabarani sababu sura ya amani iko. Na hiyo yote ni faida yetu sisi VDP sababu tuko hapa. Kitu ambacho kinaweza leta matatizo fulani ndani ya jeshi, tungeomba wamama, raia wamama au wachuruza hizi pombe za makali makali. Hizi pombe za makali makali ni pombe ambazo zinasumbua, sababu askari akisha kamata mvinyo wa hizi pombe za makali makali anapoteza pia akili na hata kuwa active kwa kufanya kazi yake. Tungeomba raia au wa responsable wa chef kutimie wakamate kameme mkazo juu ya watu wao ambao wanachuruza, sababu sisi wa askari tukikamata jukumu watasema askari wanatuvamia. Lakini tungeomba wa chef kutimie wa autorite lokali wakae chini na raia yao, waionyeshe madhara ya vinywaji, waionyeshe madhara ya drug. Hiyo drug inaweza ikasababishe jeshi letu lisitumike kazi ipasavyo, inaweza sababisha kuwe indiscipline ndani ya jeshi, hata pia udhaifu wa raia yenyewe inaweza kuwa na madhaifu fulani kufuatana kinywaji, kufuatana madroga. Hiyo naweza kusema. Cha kumalizia ni kusema tunaweza tukaombe raia hii iwe kimya iwe na iendelee kuwa na amani. Hakuna kitu ambacho kitakuja kuwasumbua hapa. Tumesimama na milima yote tumefunga, na mpaka hivi sasa hivi tunaendelea na madeployement za kusema kazi ipo na itaendelea kuwa. Wawe na amani, wawe tranquille, wawe pose, wafanye kila mtu kazi yake. Kwingineko ni kwamba waasi wa AFC M23 wameteka mara tena vijiji vya Kaziba Center, Nyangezi na eneo zingine ndani ya tarafa ya Walungu. Hivyo ni baada ya mapambano makali kati yao na jeshi la taifa FARDC, wazalendo na jeshi la Burundi. Kwa jambo hilo, Andre Biadunia ameomba kwa serikali kuu ya Kinshasa kufungua macho. Katika mazungumzo na TV yako, Andre Biadunia ametoa hapa mtazamo wake juu ya vita vyenye kuzuka kwa kasi, huku akianza kutoa historia fupi ya vita hivyo. Nitakumbusha kwamba depuis 2011 Nicolas Sarkozy aliwahi kufika Mkongo notamment Goma, na akasema kwamba pour que ma minere, yani ma ressources naturelles ya Kongo zipashe kuwa gere vizuri na ziprofite na kubajirani, na kesho tuevite ma conflit,
inabidi kukue gestion collegiale, yani ile kujere entre wandugu, yani wenye wanakuwa kumipaka, kwa sababu walikuja kujikuta kwamba Kongo inakuwa na mali nyingi na ile mali haifali wa Kongomani wenyewe tu, inapaswa kufalia watu wote. Alors ni kesho ya kujiuliza, eske ile takuwa la base ya kumaliza vita au hapana? Nipane tu mfano, gaz metane yenyewe inakuwaka mu Lake Kivu, inakuwaka ni yetu sisi na Rwanda, RDC na Rwanda. Me utakuta mara nyingi RDC hakuna mekanisme ya kujere wala ya kuexploiter ile gaz metane, me Rwanda ye deja iko nafanya exploitation. Ni kusema nini? Bienye bilikuwa sinye Qatar ilikuwa ni trêve manake kusimamisha vita, yani cessez-le-feu. Mais il faut nous informer kama mu diplomatie internationale, trêve wala cessez-le-feu haiwezi kataza maparti en conflit zisikonkerire ma espace. Donc benye bana signer cessez-le-feu, kila mtu anaweza kujipermettre, kila mtu anaweza kujikaza, anasema mimi nataka conquérir espace, ni kuenda ku négociation, niko deja mu position de force. Na njoo yenye tuko emo leo na comprendre kwamba M23 Abanyarwanda bameprofite deja kukamata Nyangezi, tena bameprofite deja kukamata Kaziba, na bako wanafonce baangalika wanaweza kufika hata ngambo ya Minembwe. Ya deux possibilités. Possibilité ya kwanza, maanalize zangu ni kwamba bako wanapenda baende bakuwe na nguvu wakati tuenda kwa négociation, mais avec des possibilités ba conquérir ma espace ya mingi. Bako napenda bakamate Uvira juu ya nini? Parce que sur le plan économique na sur le plan ouverture internationale tuko na poro hapa na tuko na mlango ambao unaweza kutupeleka Bujumbura hapa. Alialo inaweza kubasema acha twende tukonquérir ile espace pour kika kwa benefike kwetu. Huyu ameongeza kuwa ni jambo lisilowezekana serikali iwe na heshima usitishaji wa mapigano huku adui yake akiendelea. Andre Biadunia Mashaka, mwanaharakati wa kisiasa, ameeleza hapa kwenye TV yako mara tena. Na wakati tutakamata Uvira tutaenda kunegotiate, tuko na nguvu. Bakiona kwamba Uvira ndo possibilité ya pili, bakiona kwamba Uvira itashindikana, bata déborder kumwaye eho plateau ya Uvira na utama par l'entrée ya Rurambo, banaenda Makitija, Makitoga, banaenda Bijombo, ale banashuka ale banafika Minembwe. Batakapofika Minembwe habata kuya upande wa Fizi, batashuka upande wa Misisi, banapiga Misisi, banapiga Nyange, banapiga Tanganyika. Bakisha kupiga Tanganyika kule itakuwa ni kubaovationner tu, kubakaribisha, kubambia karibu, na wakati watakuwa barisha ingia mwa ile eneo pale, sisi hapa Uvira Fizi tutakuwa deja tuko enclavé, banajua kwamba batainterdire bateau zote zisipite kulake, na wakati zitapita kulake, yani sisi hapa tunakuwa na probleme ya njaa, probleme ya chakula na probleme ya ravitaillement vingine. Ndio maana tuko tunalomba serikali kila siku, ingawaji banasinye maakor, pourquoi simplement gouvernement ndo takuwa na heshimia mais parti ya rebel haitaheshimia? Nini hakiendeki? Tunapaswa sote kufanya reciprocity, kama bataheshimia na sisi tuache. Ile njo inakuwa ya kusema par rapport na ile. En tout cas gouvernement congolais haiko ameziri ya kufanya bimoya, haiko kunegocier unawaza kimwenzenu ujua haupigi naye hapigi. Bao bako na pointer déjà pour que ba conquérir ma espace, bakienda ku négociation bako na nguvu kuzidia gouvernement congolais. Mais bazalendo nyeta tukukumbusha, hatupigani Felix Tshisekedi, tunapigania udongo ambao tumeachiwa na mababu. Kuna nyingine maanalizo tunaweza ifanya kama tuko invité kwa radio pour que tuifanye de manière objective. Kwingineko ni huko tarafani Fizi ambako mganga mkuu wa mtaa wa afya wa Fizi amewataka wakaji wa mtaa huo kuendelea kuheshimu kanuni za usafi ili kujikinga na magonjwa yanayosababishwa na uchafu hasa kipindupindu, kwa nini magonjwa hatari kwa mwanadamu. Akiwa kwenye mic ya TV yako, Dr. Albert Mangaiko Sadiki, mganga mkuu wa mtaa wa afya wa Fizi, amesema kwa sasa ugonjwa huu umepungua kidogo na ni vyema kuendelea kuheshimu kanuni za afya ili kutokomeza kabisa. Naweza nikasema hali inaendelea kuwa nzuri kidogo, lakini bado tuko katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa kipindupindu. Kwa maelezo kidogo naweza kusema kama imepita wiki mbili tulikuwa na kesi 10, lakini kwa hii juma ambayo tumemaliza sasa tumekuwa na kesi 9 za wagonjwa wa kipindupindu. Bado hatujafikia kabisa kukuwa na kesi moja au kukosea kuwa na kesi. Niyo natufanya tuzidi kuambia watu, kuhimiza watu kuwa na zile tabia nzuri za kuosha mikono, kutumia misalani sanifu na kuosha vyakula vyetu mbele ya kuvitumia.
Basi kwa bahati nzuri waganga wetu na raia yetu imewahi kuleta wagonjwa mapema kwenye vituo vya matunzo. Kwa hiyo hatukuweza kuwa na mtu ambaye tumempoteza, wote wamenusurika, wote wamepona. Pa Baraka, mji ambao unapatikana mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo katika jimbo la Kivu Kusini, uongozi wa vijana wa chama cha UDPS tawi la tarafa la Fizi umeendesha maandamano ya kuketi kwenye ofisi ya meya wa mji wa Baraka ili kuomba meya wa mji wa Jacques Mbocha Hussein kuondolewa madarakani. Maandamano hayo ya kuketi yameendeshwa siku ya kwanza wiki tunayo. Shiko Abu Andre ni mwenyekiti wa vijana wa chama cha UDPS tawi la tarafa la Fizi na mji wa Baraka, anaeleza mengi kuhusiana na maandamano hayo ya kuketi. Ni kwamba UDPS iliweza kuandamana, haikuandamana ni sit-in, ni resulta yenye litokea ku reunion mingi za parti, ambapo après évaluation ma situation sécuritaire ilikia jirendre compte absence ya fonctionnaire ya l'etat ba mingi. Tukasema seule façon ya kufaire attendre sauti kwanza pour le moment na kwa vertire benye balikimbia basikuye, parce que parti na viprendre au sérieux, kusema benye balikimbia bakirudia avata tumika tena kazi. Njo parti kasema ifanye sit-in, haikuwa manifestation dans le sens ya kutembea. Tulifika batu bakaikala, message bakazifaire passer par ma message par les papiers. C'est vrai balilunguza mani mapne, mais hakuna na casse dégâts matériels ou humains. Après le sit-in, message ilikuwa clair kusema banalomba révocation ya maire de la ville. Njo sele demande cahier de charge yenye bakombata ba UDPS ya Fizi biko nayo. Mimi nawaza wakati mtu anafanya kazi, kwanza poste yenyewe ni politiki. Poste ya meya wa jiji kwanza ni politiki, na wengine kwa wale ambao ni administratif ile ya carrière, mimi nawaza kunafikiaka hata kunivua kukua declarer déserteur. Fizi Baraka akuja kwa vita, lakini watu wamekimbia. Wewe estime maire de la ville ambaye anatakiwa agire conseil de sécurité anatoka naenda bila kujua wapi kufanya nini, batu banabakia mumugini bila meya. Yani kama kusingekuwa imagine mufasi sa secteur, kusingekuwa adjoint, bitu bingekuwa mubaya. Unaona batu banaenda, mtu mwenye anapaswa kufanya conseil de sécurité haiko, mwakati yenye batu biko wima yeye anakimbia. Mimi nawaza on doit être responsable, na kukuwa responsable ni kurepondre kuma actes zenye ulifanya. Tumalizie na habari zingine ambako rais wa Marekani Donald Trump Jumamosi hii alisifu juhudi za amani kati ya Rwanda na Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, huku akitangaza uwekezaji wa zaidi ya dola bilioni 6 katika ukanda wa Lubito maalum kwa ajili ya kuwezesha usafirishaji wa madini kutoka Afrika ya Kati kwenda kwenye masoko ya kimataifa. Akihojiwa na waandishi wa habari juu ya matangazo makubwa ambayo ameyatangaza kwenye mitandao yake ya kijamii kuhusu Afrika, rais huyo Donald Trump alijibu, "Tunayo naamini habari nzuri na kuja Rwanda na Kongo. Nadhani utaona amani nchini Rwanda na nchi ya Kongo na katika nchi zingine katika bara hilo. Itakuwa jambo kamili. Tunatumaini kuwa swala hilo litawezekana." Alitangaza pia utawala wake utaendelea kuwekeza zaidi ya dola bilioni 6 katika ukanda wa Angola wa Lobito, ambao kimsingi utaruhusu usafirishaji wa madini kutoka Kongo, Angola na nchi zingine kadhaa. Alihakikisha kunafanyika vitu vizuri kwa ajili ya kulinda amani. Taarifa hii imekuja katika hali ya saini iliyosainiwa Ijumaa huko Washington juu ya kanuni kati ya mawaziri wa mambo ya nje wa DRC Therese Kaikwamba Wagner na wa Rwanda Olivier Nduhigire. Mwanzo wa makubaliano yaliyozaminiwa na Marekani yanafanya nchi hizo mbili kuanzia Mei 2 kuanza mradi wa awali wa makubaliano ya amani chini ya uratibu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki CEEAC, SADC na kwa msaada wa Jumuiya ya Afrika. Hadi hapo bila shaka tumefika mwisho kabisa wa taarifa yetu habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Nitakuomba usikose kulike, kushare na kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Aliyekuletea taarifa hii habari alikuwa ni mimi Safari Almas. Bye bye. Fizi News 24, média d'information en temps réel. Fizi News 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.